Jesus, quando vou a Jesus, vou a Jesus, nita oesa, de confi, cabengo. Kama utajisikia kupiga magoti utapiga magoti. If you feel like kneeling, please kneel down. Nimesoma maneno haya yakagusa moyo wangu. I read these words and they touched my heart. Zaburi ya 119. Psalms 119. Unaweza soma kwa lugha yako uone. You can read in your own language so you can fully understand. Mstari wa kwanza tutafika 6. Psalms 119:1-6. Lakini ukipata muda utafikisha kunane. But when you get time, you can read all the way to 8. Na hii zaburi itakuuliza swali. And this psalm will ask you a question. Na ni wewe utajibu. And it's you who will answer that question. Haya maneno atatuongoza kujiombea msamaha. And these words are the ones that are going to lead us as we ask for forgiveness. Nitasoma taratibu. I will read carefully. Na kiisha zaburi hii tutaomba Mungu. And after reading this psalm, we're going to pray or repent. Heri walio kamili njia zao, waendao katika sheria ya Bwana. Hallelujah. Heri wazitiio shuhuda zake, wamtafutao kwa moyo wote. Naam, hawakutenda ubatili, wamekwenda katika njia zake. Wewe umetuamuru mausia yako ili sisi tuyatii sana. Ningependa njia zangu ziwe thabiti, nizitii amri zako. Ndipo mimi nitaaibika nikiangalia maagizo yako yote. Soma kwa hiyo lugha nyingine. Let's read Psalms 119:1-6 in Jesus' name. Yeah. Blessed are those whose way is blameless, who walk in the law of the Lord. Blessed are those who keep his testimonies and who seek him with all their heart. They also do no wrong. They walk in his ways. You have commanded us to keep your precepts diligently. Oh, that my ways were established to keep your statutes. Then I shall not be ashamed when I have my focus on all your commandments. Amen. Amen. Tutaenda kuomba. We are going to pray and ask for forgiveness. Kama umekamilika usiombe. If you're righteous, don't pray. Lakini kama unajua haukuenda sawasawa na neno la Mungu. But if you know that you didn't go to according the word of God. Hata kwa nukta moja. Even if it's just one letter. Haya maombi tusiaombe kama vile mazoea ya dini. Let's just not pray this as usual. Lakini tuyaombe tukimlilia Mungu. But let's pray as we cry to God. Twende kwa maombi. Let's pray. Mungu Baba, Mungu mweza yote, Mungu ishie mahali pa kuinuka. Sante Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya. Sante Yesu, sante Yesu, sante Yesu. Kwa kuwa wewe ni mwingi wa rehema, Baba, wewe ni mwingi wa rehema, wewe ni mwingi wa rehema, wewe ni mwingi wa rehema. Wewe ni mwingi wa rehema, wewe ni mwingi wa rehema, wewe ni mwingi wa rehema. Baba, tumekutenda dhambi, tumeenenda kinyume mapenzi yako Bwana. Naomba utusamehe kanisa lote. Naomba utusamehe. Naomba utusamehe. Naomba unisamehe. Kwa midomo yangu nimekutenda maovu. Kwa mawazo yangu nimekutenda maovu.
Ni wewe peke yako baba unakamilika. Baba ninaomba unioshe na kunisafisha. Baba ninaomba unisamehe. Haleluya. Sante Yesu Kristo wa Nazareti. Oh, damu ya mwana wako Yesu Kristo iliyo mwangika msalabani. Baba, hakuna kitu kingine cha kuweza kutuosha ila damu ya mwana wako Yesu Kristo aliyetundikwa msalabani nasi tukaokolewa. Baba, tumetenda dhambi, tunaomba utusamehe, tunaomba utuoshe. Futa majina yetu kwenye kitabu cha hukumu. Andika majina yetu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Ili baba tustahili kusimama kwenye madhabahu yako. Ili baba tuweze kutamka yaliyo matakatifu. Ili baba tuweze kusimama na kukubaliwa na wewe. Baba samehe mama aliye hapa. Samehe baba aliye hapa. Samehe kijana aliye hapa. Samehe dada aliye hapa. Utuoshe na kutusafisha. Tunakiri kwa midomo yetu. Tunakiri kwa roho zetu. Kwamba hatukuenenda katika sheria yako. Hatukutii sheria yako. Tulikukosea katika maneno yetu. Tulikukosea katika matendo yetu. Tulikukosea Bwana katika kuangalia kwetu. Katika kujibu kwetu. Katika kuuliza kwetu. Katika kuangalia kwetu. Mioyo yetu ilitenda dhambi. Ikaenda mbali na upendo wako. Samehe watumishi wako. Samehe kanisa wadogo kwa wakubwa. Baba tuko mbele zako. Samehe wale baba wajafika. Tunaomba Mungu tukubali. Acha ibada yetu baba. Iwe ibada ya kukupendeza. Acha iwe ibada Mungu inayokubaliwa na wewe. Njoo useme nasi. Njoo utukaribie. Tunakiri makosa na dhambi tuliyoyatenda ndani ya wiki hizi mbili. Mungu tusamehe. Mungu tuoshe. Tumeenda mbali tukakufuru. Tulienda mbali tukatenda dhambi mbalimbali. Baba zile tunazoita dhambi ndogo Mungu tulizitenda. Hata zile kubwa tulizitenda. Baba samehe ulimwengu mzima. Baba samehe ukoo wetu wa Afrika ambao uliwatoa Afrika kuja kuwa mbegu mpya ndani ya nchi hii. Lakini tumedevie, tumetoka ndani ya misheni yako, tukaenda katika ulimwengu. Tunaomba utusamehe, utukubali. Kubali mhubiri wa leo, kubali waimbaji wa leo. Nyimbo za kuabudu na sifa uzikubali. Nao Yesu kubali mwanzo mpaka utakapomaliza. Tunaomba na kuamini. Umekwisha sikia maombi yetu na maombolezo yetu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti tunaomba. Amena. Amena. Haleluya. Uwe tayari leo. Uwe tayari leo. Mungu aseme na wewe. So that God can speak to you. Hallelujah. Praise God. Karibu waimbaji. Welcome our worship team. Wa nyimbo za wokovu. For two hymn songs. Nasi tuwe tayari kuzimba. And also be ready to sing. Hallelujah. Praise God. I want to all of us stand up so we can sing for God. We are going to start with a Kirundi song. 123. Yesu niwe naronge. Oh, now we
Thank you.
Asante kwa waimbaji. Wimbo wa kwanza uliongea hivi kwa ufupi. It said this briefly. Yesu ni wewe, kwako ndipo nimepata amani. Jesus, in your place is where I've got peace. Ndani ya moyo wangu. In my heart. Na refrain nasema hakuna mahali pengine. And the chorus says there's no other place. Hakuna mtu mwingine. There's no other person. Anaweza nitoshelea. Ni Yesu tu. That can provide for me, it's just Jesus. Na zamani nilitafuta hiyo furaha. And long time ago I looked for that happiness. Na nikiwa na huzuni. When I was sad. Lakini hakuna nafasi niliona. But there's no other place that iyo, furaha. I receive that happiness. Huyu anaye anasema uzima ninao moyoni. And the second song says the peace or the life I have. Daima. Internally. Ni Yesu Mwokozi. Is Jesus Christ. Na shiba rohoni. Kutafuta hizi nyimbo. This singer did very well to organize these songs. Kwa kuwa ni nyimbo zenye kulenga. Because the songs that go together very well. Furaha aliyo nayo ndani ya maisha yake. The happiness that she has in her life. Na sisi tuwe na hiyo raha. Let's also have that happiness. Na raha yetu ni ndani ya Yesu Kristo. And our happiness is in Christ. Tunaenda kuangalia kwamba tuna wageni ndani yetu. Mimi ninamuona mmoja kule. I see one minister. Kijana atajitambulisha kutoka North Carolina. He will identify himself from North Carolina. Atatujulisha anafanya kazi gani. He'll tell us what job he does. Kama kuna mwingine. If there is someone else. Anaweza akasimama. They can please stand up. Mikrofoni ziwe tayari. Let microphones be ready. Karibu kijana kutoka North Carolina usalimie kanisa. Welcome to our youth from North Carolina. Please greet the church. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe sana. Praise God. Kwa majina naitwa Chris. Natokea katika kijiji cha High Point, North Carolina. My name is called Chris and I'm from North Carolina, as they say. Niko hapa kwa ajili ya kikazi. I'm here because of work. Na ndugu yangu Misha ndio kanielekeza hapa. And my friend Misha is the one who invited me. Kuna kikao na mimi nikasema nitakuja kuingia. Mungu amen. Huyo ni kijana wa mchungaji Christoph. That's a youth or a boy for Pastor Christopher. Uko North Carolina na mmoja tunatumika naye. In North Carolina is one of our fellow pastors. Kazi gani unafanya? What service do you do in the church? I'm a singer and I'm also an instrumentalist. Ndio, tuseme nini kanisa la Mungu? What should we say to our youth? Ahame. Should he just shift and come? Wanasema uhamie hapa. They say shift and just stay. Moja, mbili, tatu. Karibu ndugu na Mungu akubariki pamoja nasi kwa jina la Yesu. Amen. Haleluya. Furaha ipo. Ama haijachemka. Ndio tunataka kumwimbia Mungu. We are going to praise and worship. Na atakayeomba. And the person who's going to pray for us. Atakuwa Mama Rosine. Will be Rosine's mom. Na baba atakayefuata. And the father who will end the prayers. Atakuwa ni mtumishi. He will be Kashindi. Our father Kashindi. Na Mungu atawaongoza katika mahitaji. And the Holy Spirit will lead you through the needs. Lakini hitaji la kwanza. But the first need that we have. Mauti inazidi. Death has overwhelmed us. Atujui ni kitu gani ulimwengu wa giza inaandaa. We don't know what the devil is preparing. Tumepewa mamlaka. We've been given authority. Tutaenda kufunga hiyo mamlaka. We are going to close that death. Mengine Mungu atakuelekeza. And everything else the Holy Spirit will lead those. Karibu kwa waimbaji. Welcome praise and worship team. Tuimbe. I want us to sing. Na kanisa nzima tuimbe. And the whole church, please help them. Kama utakuja mbele hakuna limit. If you want to come in front, there's no limit.
And the children, please come forward. You can join us. Please come forward. There's no problem. Ugendana nawe Yesu, ugendana nawe, ugendana nawe Yesu, oh na mahirwe. Thank you.
Tunahitaji ulinzi wako Yesu. Tunahitaji ukingo kutoka kwako.
Yes.
Jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe, hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki zetu, utusamehe makosa yetu, kama sisi nasi tuwasamehavyo wanaotukosea, na usitutie majaribuni, bali utuokoe na maovu. Kwa kuwa ufalme ni wako, na nguvu, na utukufu, hata milele. Ni muda wa kumsogea Mungu. It's a time to approach God. Kwa roho na kweli. In truth and spirit. Usiyoyajua. The stuff that you don't know. Uliza viongozi wako. Ask your leaders. Ni muda mgumu. It's a hard time. Bila kwenda mbali. Without going further. Tunasema karibu watu wa Woodbridge. We welcome the people from Woodbridge. Na Mungu awabariki. May God bless. Acha tuone timu ya Woodbridge isimame. Let's see the team from Woodbridge, please stand up. Na kiongozi wao wa pepe. And the leader, please. Kwa ni watu wasikose ibada. We have to do everything we can so that they don't miss services. Kama ni kufungua kijiji, tufungue kijiji. Opening another branch in Woodbridge, let's open it. Tumepewa mamlaka yote. We've been given all authority. Na yote inawezekana. And everything is possible. Na watumishi wapo wa kufanya kazi. And the pastors are here to do that job. Kama kuna mwingine amekuja kisha kupokea wageni, tukumpokea. If there is someone who came in late after we welcomed visitors. Kwa karibu naye atatujulisha kumeingia mtu. The person who is close to them, please let us know. Ona asiyebadilika, Yesu asiyebadilika, nimemuona. Time.
to testify on this beautiful afternoon. There's no other God that has made me stand here if it's not Him. I remember when I went to Burundi. After my wedding, we went to church. I thanked God. And I thanked Him this same outfit. And I sang this same song. And God is great. I thank God for His mercy and His grace is the Lord. I also thank God for His protection. A lot of people are crying. A lot of people have funerals. A lot of people are sad. But I thank God for His grace to make me able this day to see this beautiful day, this Sunday. It's by His grace and blessing. Praise God. I also thank God again for my daughter Grace. A lot of our kids, they don't thank God. It's hard for them to stand. So let's always help them. Because the problem that comes to her is a problem that will affect me too. So let's always just thank God for them. I thank God for helping Grace. But the God that we pray, He helped us even in our challenges. Amen. The God we pray, God does not sleep. Amen. What can we give our God? Why can we give back to God? When they say dance for God, you just sit down. Who do you think you are? Some people are dying. They wanted to preach this day that you are your need today. When they say praise and worship, humble yourself. There are some people that are already drowned. A lot of people that drown are going to be here by me. But who are you that when I say let's praise, you just see it as a praise then? May God forgive us. I thank God a lot. I thank God for our pastors. All the preaching that they are preaching these days is blessing me and helping me a lot. I came to regret the time I've spent in church. And I was not getting time to read my Bible. Reading the Bible is not just going to heaven today. Tomorrow you go to Luke. That's not reading the Bible. I thank God. Alinipatia kibali kizuri. He gave me the ability. I read Matthew. I started from the first chapter all the way to 28. Nilipata mafundisho mengi katika I got a great lesson from that word. Mtumishi wetu alituambia, our pastor said, kuna njia, alituambia njia 10 za kuzogelea Mungu. There's 10 different ways of coming closer to God. Kuomba. Pray. Kusoma Biblia. Reading the Bible. Na kukua mwaminifu mbele za Mungu. And being faithful. Na kujitambua wakati unakosa naomba msamaha. And understanding that when you sin you repent. Apostle pia na yeye akatuambia. And then the apostle told us too. Mahali pa shida niko Mungu anapata jinsi ya kuambia siri za mbinguni. When there is a challenge, that's when God gets an opportunity to reveal all the secrets. And he gave an example of John the Baptist. Wakati alikuwa kwenye gereza, when he was in prison, Mungu alimpatia mafunuo ya mingi. God gave him a lot of revelations. Ile neno linijenga sana. That's a word that built me a lot. Papa Reverana yeye. And our Reverend Pastor akatuambia nguvu ya maombi ya sala ya baba. He told us the power in our father's prayer, or our Lord's prayer. That preaching blessed me a lot. Mchungaji wetu Pastor Innocent. And then Pastor Innocent also akatuambia kuhusu. He told us sorte tatu za kujaribiwa. He told us 3 types of challenges. Kujaribiwa na Mungu, being challenged. Kujaribiwa na Shetani, being tested by God. Being tested by the devil. Wenyewe. And being tested by our own desires. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise God. Wewe unayejiita ambaye uko kiongozi wowote ili wa kundi yoyote. The one you who
is called a leader. Soma neno la Mungu. Read the word of God. Kwenye Biblia utaona viongozi wazuri sana. In the Bible you see great leaders. Ambao wanachunga kundi zao. That they were that protected their leadership. Tuko waimbaji. Let's not see ourselves as just soma neno members. La Mungu. Let's read the word kama of God. Kama taanza Mathayo, soma Mathayo yote imalize. You can read Matthew and finish. Mwanesa praise that. God. Kwani Mungu mambo mengi kupitia kusoma Biblia. There is a lot of things or lessons through reading the Bible. Na baba tamaa katika kusoma Biblia. And they told us through reading the Bible. Mungu afungulie maisha yetu. There is deliverance of our lives. Na kuko baraka ambazo tunapata. And there is blessings that we get. Na kuko maneno ambayo yanatufariji kupitia mashida tunayo. And there is comfort that we get when we in challenges. Wakati wachungaji wanashimama kuhubiri. When our pastors stand to preach. Tuko tunajikaza tunakamata hata maneno mbili tatu. Let's always at least understand three words of God. Yenye takusaidia. That will help you. Forgive me for taking a long time, but I wanted to say that I felt like saying that. And I thank God for giving me the ability and protecting me. God bless our pastors, and may God give you more anointing. Praise God. Praise God. I'm also standing here to testify for his with mercy and greatness. Ninashukuru sana kwa kanisa yote nzima. I thank the whole church kwa msaada ambao wametusaidia wiki iliyopita. For the support they gave us last week. Wamekuwa pamoja nasi. They went, they stood with us. Ilikuwa sio rahisi. It was not easy. Wakati ya shida imetokea. When we got that challenge or problem. Last week I was sick, but I didn't even know what was wrong. And then on Saturday I came here. I felt I didn't know what to do, but I was feeling very bad. So I went outside and I found a message that my husband had sent me. To tell me that my father-in-law had passed away. I had seen my sister-in-law calling me, but I didn't know why she was calling. Nilijisikia niko nafasi nyingine sababu ni vitu kuna kitu kinafika unafikiri kinakuambukia hujue ni namna gani. I felt so bad because it was something surprising, it just came on suddenly. Yeah, bila kusema mengi. Without saying a lot. Kabisa kanisa mulisaidia sana. I saw how the church really supported us. Ninashukuru sana. I thank you. Wa baba. I thank the fathers, wa mama, the mothers, vijana, the youth. Lakini, acha niseme hivi, kama mtu amekufanyizia mema, mwambie au umushukuru. But let me say this, if someone does something great for you, thank them. Acha nishukuru mabinti zangu. Let me thank my girls. Watoto wa hii kanisa, mabinti. The girls in this church. Wamefanya kitu ambacho kimenisurprise. They did something that surprised me a lot. Mara nyingi nawashika kama watoto wangu nawaambia ni watoto wangu. A lot of people, a lot of times I tell them, I call them my kids. Kuna wengi naambia wewe ukifanya kosa naweza kukuambia kitu kukugadhabia sababu wewe ni mtoto wangu. And sometimes I tell them if you do something I can punish you because you are my child. Najua wengi wanaona kama ni mzaa. And some of them think I'm joking. Ananiambia huyu amenizaa. But some of them tell me, did you give birth to me? What did she talk lakini, about? Ni watoto wangu wote. But they are my children, all of them. Walisaidia. Yani, sijui niseme nini. They helped me, I don't know what to say. Hata na vijana, wavulana, kwede na walisaidia. Even the boys, they helped a lot. Lakini kuna mabinti. But there is girls. Na kuna kosa wazazi ambao tunapenda kusema sana mtanisamehe. There is something that a lot of parents we like saying. Kuna kazi ambayo tunapata tunafanya kwetu hapa hatuizoi sana. There is a job that we used to do back home that we don't do here a lot. Ilifika wakati
Inafikia wakati tunasema hawa watoto tunalelea hapa hawawezi kazi kuna kazi and we reach a time and we say these kids cannot do these jobs they cannot do this. Wa mama tusiwe tunasema hivi. Let me ask the parents, don't say that again. Niombe wazazi tutie bidii watoto wetu. Let me have the parents encourage their children. Sababu ni wafanya kazi. Because they are great workers. Niliona kazi ambayo wamefanya. I saw the job they did at my house. Paka watu kutoka state nyingine wakashangaa. To the point that people from other states were surprised. Wakasema hii ni nini? They said, what is this? Najua watu wengi wanajua kama watoto wetu hawajui kutwanga sombe. I know a lot of people know that a lot of our kids cannot I was surprised. Some of them even saw me, I took a video. There's no mom that did that job. They did it all. Even if we say that we're the ones that know how to do it. When I saw them doing that, they were singing, they were playing around. I was very happy. I was very happy. They made me happy that I cannot even explain. There are some that were coming from work. It's late at night. They came from work and started working. And then they go back and in the morning they have to go back to work. Some of them came in the evening, worked. And then late at night they had to go back to work. But all that time they stayed with others. And people from other states were so surprised. What's this? And they said, in our states, we don't have this. And I said, it's only God. So I thank a lot. Let me ask, if you get a challenge, don't look around and say, this person, the way you did to me, I can't say this person, they all did work together. No one would have known that this is my child, this is not my child. They were all my children that day. And no one said, I cannot do this, or I won't do this. Everyone came to me and they were asking me, what can we do, what should we do now? So I thank a lot. I thank a lot for everyone. And I want to ask for forgiveness. There's some people that wanted to come. And I know they wanted to help. But because of my house being so full, there was no way of them coming to help. I know all of them really wanted to help. I saw them, I know their hearts. I know what they were thinking. And I know how they felt. May God bless all of you. May God bless the whole church. May God bless the whole church for the support and the love that you showed us. Jina la Bwana libarikiwe. Mambo ni mengi. It's a lot of stuff. Muda wetu ni mdogo. But we have limited time. Lakini Mungu yuko tayari kufanya kazi. But God is ready to do his job.